Hatma ya madaktari ambao wanatarajiwa kuingia nchini kesho kutwa kutoka Cuba haijulikani, huku kesi ya kupinga kuajiriwa kwao ikisikizwa mahakamani hii leo. Katika maombi yake, Dr. Samson Robert Misango anaitaka mahakama kuzuia serikali kuwapa madaktari hao vibali vya kufanyia kazi pamoja na hospitali kutowaajiri hadi kesi isikizwe na kuamuliwa. Ripota wetu wa masuala ya utabibu Dr. Kurir amekuwa akifuatilia kesi hiyo, na maswali ambayo anajiuliza Mkenya ni kuwa Jaji Chacha Mwita ataisikiza kesi hii ambayo imewasilishwa na Daktari Misango kwa niaba ya wahudumu wa afya nchini. Kwa nini alijitwika jukumu hili? KMPDU imekuwa ikipinga ujio wa madaktari wa Cuba. Mbona hawajajumuika katika kesi hii? Na madaktari wa Cuba wanatarajiwa nchini hapo kesho ama kesho kutwa. Mbona Misango alingoja muda huu wote kabla ya kuwasilisha kesi kotini? La mwisho, hawa madaktari maalum ama specialists ukipenda kutoka Cuba wataongeza nini? Ni kuwa hakuna madaktari wa aina hiyo nchini. Leo mapema mwanahabari wetu Kurir alizungumza na wakili Kiama Wangai ambaye anamwakilisha Daktari Robert Misango. The instructions I have from my clients are as follows. The issue of health is devolved. It being devolved means that all counties are the same. In which case, the issue of periphery and flank areas and marginalized does not arise because the counties are the same level. So that to say that doctors are refusing to work in marginalized area, it is incorrect because they are no longer marginalized areas. Wajir County is at the same level as Busia County. So there is no marginalization now that health is at the lower level. Having said that, the main issue that my client has is the kind of discrimination that is being visited to the local doctors as opposed to the Cuban doctors. And the case is also not just about Cuban doctors, it's about foreigners coming to work in this jurisdiction. The main issue that also sticks out is this: there are doctors who are not employed. As you go out to source for doctors in another country, we have doctors who can take up those jobs. The Constitution protects the rights of Kenyans to have a job and protects the Kenyan doctors. That really is the philosophy of this case, that the Kenyan doctors require to be given that opportunity. And why do we say this? There were no advertisement for these 100 positions. So that if you advertise these positions and you lack local doctors, then using the Immigration Act, you can then source for doctors outside. But that advertisement, I have not seen it. The second thing is this: the kind of remuneration these Cuban doctors are getting is 5 times more than the local doctors. If you say you're paying them 800,000 shillings, our highly paid specialists, 150,000. And these are doctors we have trained. What is so special about these foreigners getting 5 times the money of our local doctors? The third thing is this, apart from the remuneration, the condition of working for the Cubans is far better than the Kenyans. I have seen in circulation some memo saying that counties are putting aside $500,000 to prepare housing for these Cuban doctors. Our doctors do not get that when they report to those counties. So in fact, on the bare minimum, we are saying if the government has realized that doctors require these 500,000, they should give to all local doctors. The discrimination is when you treat some people differently from others. Na mtazamaji, tukiachana na hayo, ama kwa kukumbusha tu ama kukuarifu ni kwamba hii leo kwenye makala ya Big Story, Sharon Momanyi na Sofia Wanuna watakuwa wanalitanganua swala hili la madaktari kutoka Cuba kwa kina. So usikose kutazama makala ya Big Story mwendo wa saa 2 kwenye KTN News. Na mtazamaji, hospitali ya Longisa ambayo iko kwenye kaunti Bomet imekanusha madai ya kufariki kwa wagonjwa 3 ambao wamekuwa katika hali mahututi baada ya huduma za nguvu za umeme kupotea hapo jana. Hospitali hiyo imesema kwamba maafa yaliyotokea yalitokana na hali tofauti lakini za kimatibabu. Wakuu wa hospitali hiyo aidha wamesema kwamba wana mipango ya kuimarisha nguvu za umeme hospitalini humo kwa kununua mtambo mpya wa kuzalisha nguvu za umeme kupitia generator. The whole of yesterday, we had 2 unfortunate deaths of patients, but they were totally not related to the power generator. That is because even when power goes off,
our oxygen reservoirs can run for another 3 to 4 hours. So even when the unfortunate incidents happened, oxygen was still on, despite the fact that the machines were off. What we found actually here was not a major issue. There was only leakages from the radiator and maybe some blockages. We work on those services, and then we did normal service, the generator, and by around 7, we were through with that problem. And I think by now, our generator is working well. Only that maybe in future, we can have a backup of the same, because mechanical problem is normal. We also have plans to have a well-capacitated generator to serve the county referral hospital, realizing that we intend to have bigger machines, including the CT scan, which requires a lot of power. Raia 13 wa kigeni wasio na vyeti halali wamekamatwa na maafisa wa usalama. Haya yanajiri siku 5 tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kutoa ilani ya makataa ya siku 60 kwa raia wa kigeni walio nchini kwa njia haramu kuthibitisha vibali vyao vya kazi. Idara ya uhamiaji imeanzisha ukaguzi wa vibali kuweza kufanya kazi kwa raia wa kigeni, kuzihamisha kwa mfumo wa usajili kidijitali. Waziri Matiang'i amesema kufikia sasa raia 2000 wa kigeni wamepewa vibali vya kufanya kazi nchini hadi Julai mwaka huu. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mali gushi ya thamani ya shilingi milioni 10 imenaswa katika mabohari 10 mtaani Embakasi hapa jijini Nairobi mchana wa leo katika msako ambao uliendeshwa na maafisa wa ukusanyaji ushuru nchini KRA. Wale wa idara ya uhamiaji pamoja na wa ubora wa bidhaa nchini KBS, bidhaa hizo zilizoingizwa humu nchini kinyume cha sheria zilijumuisha viatu, mikoba ya shule na mabati ya kujengea. Mengi ya mabohari hayo yalifanyiwa peksheni, yamekuwa yakimilikiwa na raia wa kigeni wakiwemo kutoka nchini Uchina. Akiongoza msako huo, mkurugenzi wa utendakazi wa Katika samahani mtazamaji, akiongoza msako huo mkurugenzi wa utendakazi wa KRA Mburu Gidhi alisema kwamba hawatalegeza kamba hadi wafanyabiashara lagai ambao wanaifilisi nchi watiwe mbaroni. Our company name is China South Swallow. Yeah, and what is happening today? Today, not only today, yesterday actually, last night, my landlord told me that someone is breaking the door, the gate of the warehouse here. So I just come like 6:30 p.m. I saw 2 or 3, the gates already broken, and ours didn't. So I just talked to them, and some of them are from immigration, some of them are from KRA, so they checked one by one, like that. And we have come together as agencies of government to address this problem. So yesterday we came here. We identified these go-downs, and today we are undertaking an operation that has identified these 10 go-downs. These go-downs are stocking illicit goods. Like you can see in this particular one, all we have here is what we are calling counterfeit shoes. We also have another go-down here, which has roofing tiles, also counterfeit. We have another one, again, of shoes, which we have not found the owner. We have also gotten a few of the owners who have no work permits within this country. So what we are doing is to impound these goods, to seize all these goods. We have also noted that when these goods were coming in, they are not properly supported for the purposes of customs. We have reviewed some documents and found that the goods were grossly undervalued, and we are going to address that as well. Mwezi mtukufu wa Ramadhan unaendelea miongoni mwa waumini wa Kiislamu. Huko Garissa, wenyeji wasiojiweza katika maeneo tofauti wamepata chakula cha iftar kupitia mwakilishi wa kike Anab Gure. Imebainika kwamba 20% ya jamii kutoka maeneo hayo hawawezi kukimu mahitaji ya chakula wakati huu wa msimu wa ibada. Ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo. Wenyeji walipokea chakula pamoja na vifaa vingine muhimu wakati huu wa msimu wa Ramadhani. Target yangu ilikuwa nifike household 2000 households. That was my target.
na saizi vile ninaona nishamaliza almost 700 households, na hizo zingine nitatoa kesho, na watu yangu walifurahi sana juu walikuwa wanahitaji hiyo chakula sana sana. Kwa mujibu wa Gure, msaada huu unawalenga familia wasiojiweza, hasa wazee na walemavu. Hivi majuzi watu kadhaa walipoteza mali katika mafuriko ulioshuhudiwa maeneo ya Bulapunda, Bulashei, Winsa, Mororo na maeneo mengine. The flood ilikuwa mingi sana. Their houses have been washed away by flood. Some even don't have toilets. They don't have food. They don't have non-food items. Watu wako na shida mingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitasaidia. Juu hapa imeafektiwa sana na flood. Hata hapa karibu mahali tuko maji imefika hapa karibu, na nimeona hapa IDPs mingi sana. Ningeomba serikali wajitokeze sana, wakuje wasaidie hawa watu ili wapate chakula ya kutosha. Katika msimu huu pia wasichana kutoka shule mbalimbali walipata msaada wa taulo za hedhi kama njia ya kujisaidia, ingawa mwanamke aliye na hedhi hafai kufunga msimu huu. Msaada huu unatarajiwa kuendelea kesho katika maeneo mbalimbali. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa. Na mtazamaji, tukitoka Garissa tuelekee Lamu, ambapo maandamano yaliyokuwa yameandaliwa mjini Lamu ili kupinga mradi wa makaa ya mawe yalisitishwa baada ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kuyavuruga, kando na kuwatia nguvuni watu wawili. Baadhi ya wakereketwa wa haki pamoja na wakazi katika kaunti ya Lamu walikuwa wamefanya maandamano kupinga ule mradi wa kawi ya makaa ya mawe ambao unanuia kutengeneza zaidi ya megawati 1000 za kawi katika eneo hilo. Kundi la Save Lamu Society lilifanya maandamano hayo wakitaka serikali kuufunga mradi huo, wakisema kwamba ni hatari kwa mazingira na maisha ya wakazi wa Lamu. Wakazi waliyapeleka malalamishi yao kwa afisi ya kamishna wa kaunti. Sisi tunafanya harakati ya kuhusiana na kupinga mradi huu wa masuala ya makaa mawe kama wanajamii wa kutoka Lamu. Kuhusiana na masuala ya kiafya, kama sisi wanajamii tunaona tutadhurika sana kuhusiana na mradi huu. Sasa tumesema sisi ama kwa sauti moja sisi wanajamii hatutaki mradi huu kwa sababu si mzuri. Kuna masuala mingi ya afya ambayo yatatuharibia. Kama wanawake, kuna wajawazito watakaoharibu mimba zao, watoto walemavu watakaozaliwa kwa sababu ama kutokamana na mradi kama huu. Kuhusiana na swala la uchumi, sioni kwa sababu gani tuende kuchukua makaa mawe tuyalete hapa kwa sababu ya kusema tutataka uchumi wetu kuinua. Hatutaki investors kuja hapa Lamu ama kuja Kenya kuinvest mradi ambao utachefua mazingira, utaathiri afya zetu. Tunaomba serikali iangalie miradi mibadala ambayo itaweza kuleta manufaa maendelevu zaidi kuliko miradi michafu ambayo sisi hatutokubaliana nayo. At a press conference in Nairobi Intercontinental Hotel on May 16th, 2018, after signing partnership agreement between American General Electric Chief Commercial Officer Steam Power, Michael Carroll, and Amu Power Company CEO Francis Jogu, it was announced that the American energy firm GE Power has bought a 40 billion stake in Centrum-fronted 1,050 megawatt Lamu coal-fired electricity generation plant. The capital is set to purchase plant machineries for the much criticized clean coal technology in the Lamu County. According to the investors, they claim that the technology will reduce emission to the lower level and it is expected to create 2,000 direct jobs and employ another 14,000 indirectly within Lamu. This is a conspiracy to entice Lamu people to support the project. According to environment experts, there is no clean coal. This idea is just to blindfold the people of Lamu.
Na mtazamaji, sasa tuelekee Kitui ambapo mwakilishi wa kike katika kaunti Kitui amemkashifu gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu kwa kuruhusu mpango wa uchimbaji makaa ya mawe katika kaunti hiyo. Akizungumza katika eneo la Mutomo, Dr. Irene Kasalu amesema kwamba wakazi kutoka maeneo kutakakofanyika miradi hiyo hawajahusishwa katika swala hilo. Omundulo kedia wambe no. Our county, we are blessed with minerals, and I'm sure that Kitui South is among the strong minerals game. Na kati kule mimi nimezaliwa kuna kwao, na sisi tunasema before any exploitation of those resources is done, and especially coal in Moi, lazima watu wetu wakalishwe chini, lazima watu wetu waulizwe wanataka nini, lazima watu wetu wapewe title deed, lazima watu wetu washughulishwe kwa kila step in every sort. Na mtazamaji, tuelekee nchini Tanzania ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala nchini Tanzania, Abdurrahman Kinana ametangaza rasmi kujiuzulu katika nafasi yake ya ukatibu mkuu wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho mapema siku ya jana. Mwanasiasa huyu ambaye amewahi kuwa spika wa kwanza wa bunge la Afrika Mashariki ELA amesema anajiuzulu ili kupumzika. Rajab Hassan na taarifa zaidi. Nia ya kutaka kujiuzuru kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Abdurrahman Kinana hapo mwanzo ilinukuliwa kama fununu ghushi hata baada ya magazeti nchini hapa kuchapisha taarifa hiyo. Mapema Mei 27, Abdurrahman Kinana alizuru Ikulu na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hata hivyo, mazungumzo yao yalitajwa kuhusu kuelekea vikao vya halmashauri kuu ya chama hiki tawala. Lakini siku ya Jumatatu, Kinana ambaye amekuwa katibu mkuu kwa miaka 6 amevunja ukimya. Lazima tukubali kuwa kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kupumzika. Naelewa ugumu mnaoupata wa kutonikubalia. Mnakubali tu, naelewa. Kila nikiwatizama na nimepata message nyingi na hata nyuso zenu nikizitizama hivi bado mnauliza kama je, uweze kubadili mawazo. Chama kimepokea kujiuzuru kwake kwa mtazamo chanya. Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM ameridhia hatua hiyo. Huyu kweli ameshaomba zaidi ya mara 2. Na zile zingine alikuwa anaomba kisirisiri na mkatalia, akiweka neno hilo na anzisha pointi nyingine. Lakini nikatambua pia juhudi kubwa kwa kujiuliza kusema ni makatibu wakuu wangapi wamekuwa wa Chama cha Mapinduzi tangu tupate uhuru. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM pia kimefanya uteuzi wa wajumbe ambapo kati yao yumo waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda na Makongoro Nyerere, mbunge mstaafu wa Yala na mwana wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rajab Hassan, KT News, Dar es Salaam. Mtazamaji, naarifiwa kwamba baada ya kujiuzulu kwa Abdurrahman Kinana kama katibu mkuu wa CCM nchini Tanzania, Bashiru Ali ndiye sasa katibu mkuu mpya wa chama hicho tawala cha CCM. Mtazamaji, shukrani sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye taarifa za KTN leo siku hii ya Jumanne. Napoondoka na mwana Sharon Momanyi na mwenzangu Sofia Wanuna washajiandaa kwa ajili ya kile kipindi unachokipenda.